Mambo vipi, karibuni tena Auntie's Hello Style. Karibu sana mpenzi mtazamaji, shabiki, tunakutana kwa mara nyingine. Kama ni mara yako kwanza kunasurahi, tafadhali subscribe na bonyeza kingine itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kujoin nasi, kuwa pamoja nasi katika channel yetu hii pendwa ya It is Hello Style. Inakuletea video mpya kila siku za mishono mizuri, mishono classic, design mpya za mishono mizuri kabisa inayopatikana hapa kila siku. Mishono bomba, design tofauti tofauti za mishono ya vitenge pamoja na vitambaa, magauni, skirts na blouse, kaftan, bubu, bwanga na kadhalika. Vyote unapata kuviona katika channel yetu hii pendwa ya It is Hello Style. Cha muhimu na cha msingi tu ni kuhakikisha kwamba una subscribe kwenye channel yetu ili kuwa pamoja nasi kila siku tunapoweka video mpya na nzuri za mishono. Subscribe ndo mpango mzima mpenzi mtazamaji. Vile vile utasearch hapo It is Hello Style, watakuletea list ya video mbalimbali za mishono tulizokuwekeeni hapo toka mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Video ni nzuri sana, mishono ni mizuri, ni classic, design ni bomba kabisa. Mishono kadha wa kadha, vitambaa vya lesi, magauni classic ya vitambaa vizuri sana vya lesi, mishono ya vitenge, magauni plain, bwanga na magubedi. Hivyo kusubscribe na mpango mzima. Kwa maoni au shauri, tafadhali achia comment yako hapo chini, ni ya muhimu sana. Unaweza kutoa shauri jinsi gani, video gani unapendelea zaidi tuwekeheni hapa katika channel yetu pendwa It is Hello Style. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tunapofikia tamati. Tukutane tena hapo baadaye katika video nyingine. Bye.